kwa Yesu na mbinguni tutafika. Ya maji mengi kama alivyo onesha kwenye mto wa Yordani. Kwa Yesu na mbinguni tutafika. Ubatizo kwa maji na roho ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Usipobatizwa mwenzangu kamwe hautamwona Mwokozi. Usipobatizwa mwenzangu kamwe hautamwona Mwokozi. Ubatizo kwa maji na roho ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Usipobatizwa Usipobatizwa mwenzangu kamwe hautamwona Mwokozi. Tiketi ya kwenda mbinguni. Usipobatizwa mwenzangu